Mambo. Sio kila alianguka maisha potea, maisha unikamua, machozi yananicheka, lakini najua juu kuna anayeweza, ananificha dhoruba, ananipa hewa. Wanasema niachane, wanasema niache. Juma, achana naye huyo. Wewe maskini, kuvaa hujui, nguo mwezi mzima hujaivua mwilini, utaishi naye vipi mtu mrembo kama huyo? Twenzetu Juma. Omari, tusiwe pesa wa kuhukumu. Kumbuka sisi binadamu, kumsaidia huyu si tatizo. Nguvu ya mapenzi inanibeba juu, inanirudisha pale nilipopotea. Nguvu ya mapenzi inafungua milango, inanifanya niwe jasiri tena. Amina, samahani sana, haikuwa dhamira yangu kukuangusha na kukuchafua. Nisamehe sana. Usijali Juma, mimi ndo napaswa kuomba hiyo samahani, kwa sababu nilipita pale kama sijawaona, umeniita nimekudharau. Samahani sana. Kweli wema ni hakiba. Asante Roma. Ametupita hapa akatudharau, na wewe cha kushangaza zaidi umemsalimia, ameshindwa hata kukujibu. Hizo ni dharau, achana naye, tuondoke Juma. Oya Juma, achana naye wewe mtoto. Mfupi kama kiki ya today. Nguvu ya mapenzi inanibeba juu, inanirudisha pale nilipopotea. Hivi huyu ni mimi au nipo ndotoni? Mbona nimetokea kumpenda mtu tu ghafla? Siamini kwa kweli. Yaani najiona kabisa siwezi kuishi bila yule kijana, na ni lazima nimtafute, nimwambie hisia zangu, hata kama nitajizalilisha namna gani, lakini siwezi, lazima nimface na nimwambie hisia zangu. Yaani nimejikuta nampenda tu yule kaka wa kawaida, lakini Amina. Hivi kweli huyu ni wewe? Siku moja tu, lakini umezama mazima kwa mtu ambaye humjui, umemuona tu, lakini umempenda. Au kwa sababu ni mkarimu, kwa sababu amenisaidia? Siwezi kukaa na haya maswali, na siwezi kukaa na hichi kitu. Lazima nimfuate na nimwambie hisia zangu. Lolote itakalokuwa na mimi, lazima niwe naye na lazima atakuwa mume wangu. Hii siku nahisi haikuchi. Lazima nikufuate na nikuambie nakupenda sana. Nakupenda Juma. Ukinitaja kwa jina langu tukiwa wawili, dunia ni marhaba wangu. Niambie bwana mkosefu, unatoka wapi? Kazi yenu kuzurura tu, huna kitu chochote cha maana ambacho unakifanya. Oya Juma, mimi naondoka. Lakini Juma, umenikera sana tena, umeniuzi kutoka moyoni. Kitendo cha kumsaidia yule binti hali ya kuwa yeye ametupita na kutudharau, umenikera sana Juma. Juma, wewe ni maskini, mimi ni maskini, na yule binti ni mtoto wa kitajiri. Wewe kula yako ni dagaa kavu. Umenikera sana, yule si mtu wa kumsaidia, yule kwao ni maisha mazuri. Umenikera sana Juma. Omari, mbona kuwa na roho kikatili kiasi hicho? Kumbuka ubaya haulipo ubaya, bali ubaya ulipo kwa wema, na wala sio ubaya juu ya ubaya. Una maneno gani ya kuniambia mimi? Acha mimi nende zangu bwana. Sio kila alianguka maisha potea,
maisha unikamua. Lakini katika siku zote, siku ambayo umezungumza maneno mazuri ni leo. Umezungumza maneno ya hekima na busara. Ni kweli ubaya haulipwi kwa ubaya, bali ubaya hulipwa kwa wema. Ila ni mwanamke gani ambaye mnamzungumzia? Mjomba, ni binti yule ambaye Amina, mtoto wa kitajiri kwao zipo, ambao mwenye uwezo wa kubadilisha mboga kila siku. Sikilize nikwambie kitu. Naomba kuwa makini. Siku zote hao watoto wa kitajiri wana changamoto zao. Wanasema niachane, wanasema niache, lakini moyo wangu haujui kurudi nyuma. Kuna sauti ndani inanivuta kwako, inanivuta tu, inanivuta tu. Sijali. Juma, lile shamba la watu likabidhiwa na ukakubali kulifeka. Hivyo basi fanya ukamalizie kazi ya watu, kwa sababu mwenyewe ashakuwa anapiga kelele. Pesa umekula wewe, alafu zogo napigiwa mimi. Hizo dharau unakuwa sipendi. Sawa mjomba, nimekuelewa, lakini bosi naye mnafiki tu. Utajua mwenyewe. Fanya umalize kazi ya watu. Sawa. Shikamoo mjomba. Marhaba mamangu. Vipi, kulikoni nyumbani kwetu? Kuna usalama kweli? Na hauna mazoea kabisa ya kuja hapa nyumbani kwetu. Isitoshe baba yako ni mkali sana. Sihitaji matatizo na familia yako. Kipi kimekuleta nyumbani kwangu? Ni kweli mjomba, lakini sikuja hapa kwa ubaya. Nimekuja kuonana na Juma. Alafu sikuwa na sehemu nyingine yote ya kuonana naye zaidi ya hapa kwao. Sawa. Juma umemkuta. Ila hatuhitaji matatizo na familia yako. Ninachokitafuta mimi hapa ni amani na utulivu katika nyumba yangu. Sihitaji kabisa kugombana na baba yako. Sawa mjomba. Pita, Juma yupo ndani. Nice. Sawa mama. Ya mapenzi inanibeba juu, inanirudisha pale nilipopotea. Ni nguvu ya mapenzi inafungua milango, inanifanya niwe jasiri tena. Toa shaka Juma, wala hujafanya kitu chochote kibaya, ila nimekuja hapa, kuna kitu nataka kukuambia. Unajua tangu ile jana uliponisaidia usiku, nilishindwa kupata usingizi kabisa. Nilikuwa natamani kukucha ili nije hapa. Unajua Juma, wewe ni mwanamume ambaye una huruma sana, mwanamume ambaye una upendo wa dhati. Isitoshe, nimevutiwa na mazingira ambayo unaishi maisha ambayo yapo kawaida, maisha ambayo yapo kwenye uhalisia. Kiukweli nimetokea kukupenda sana. Namaanisha kwamba nakupenda. Nimekuja hapa ni kama kujidhalilisha, ila nafanya hivyo ili kuupa amani moyo wangu. Nakupenda Juma. Nilipata nikiwa mbali, moyo wangu umechoka safari. Ukaniambia bado tupo hai, nikajaribu kuamini. Ukanishika mikono taratibu, ukafuta machozi ya jana. Nikajisahau kwenye kifua chako, nikajua hapa ndipo nyumbani. Nguvu ya mapenzi inanibeba juu, inanirudisha pale nilipopotea. Ni nguvu ya mapenzi inafungua milango, inanifanya niwe jasiri tena. Nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi. Ukinicheka shida zinanyamaza, sauti yako ni sala moyoni, kila jeraha linaanza kupona. Ukinitaja kwa jina. Vipi, mbona unaonekana mtu ambaye mwenye tabasamu? Tena una tabasamu nzuri sana kutoka maoni kwako. Hem, niambie kuna kitu gani kipi ambacho labda unataka kunambia rafiki yangu? Amina,
ameniambia kitu ambacho mwenyewe sikutegemea katika maisha yangu. Nilikwambia Juma rafiki yangu, wanawake si watu wazuri, wanawake si watu wa kufagilia. Umeona sasa alivyoenda kukuzalilisha asubuhi kweupe, kakuzalilisha mtu mzima na ndevu zako, kakutia aibu. Au unanitia aibu sana rafiki yangu. Sio hivyo Omari, namaanisha Amina ananipenda na mimi nampenda. Hata hivyo kanipa namba ya simu, kaniambia jioni tuwasiliane. Yaani Amina ache kazi ya kupiga simu wewe, kinyago wewe. Hebu jiangalie rafiki yangu. Mbona unazalilisha? Hamuendani kabisa Amina kumchukua wewe. Wewe ni mtu wa kawaida sana bwana. Usinidanganye, mimi nakufahamu. Omari, wewe akili zako zinakutosha mwenyewe. Inawezekana umekaa vitu ambavyo vina maana umekuja kunihadisia. Mimi siamini hata siku moja. Kama uamini sawa, lakini mimi na Amina tunapendana. Natarajia yeye awe mume wake na mimi awe mke wangu. Umeona wapi asali na shubiri kaka sehemu moja Juma? Usinidanganye. Amina hawezi kutembea na mtu kama yeye, hana hadhi ya kwenda kwa wewe. Ni maskini choka mbaya. Yule ni mtoto wa kitajiri, tena mshua haswa. Mimi nafahamu wewe na mjomba wangu Omari ni kitu kimoja. Leo hii tegemea kuwa wewe uje kuwa mfanyakazi wangu. Usijizalilishe rafiki yangu. Maskini tu. Ulikuwepo wapi muda wote? Watu wanakuja kukutafuta tu hapa, kuna kazi imejitokeza. Wewe unazurura tu. Umekosa pesa hivi hivi. Ukizingatia sisi tuna madeni kama yote hapa. Jomba, mbona wewe una akili vizuri? Mjomba, yaani kila siku nalaumu tu mjomba. Siku zote nalaumu mimi tu mjomba. Tuachane nayo mjomba. Na jambo la msingi nataka tuongee. Na imani itanisaidia kwenye hili. Jambo gani hilo la msingi mpaka useme kwamba mimi ndo mtu pekee wa kukusaidia? Ama kweli leo naamini kwenye miti kuna wajenzi. Jambo gani hilo nikusaidia? Nimetoka kukutana na Amina muda si mrefu. Na amenisisitiza kuwa niende kwao nikampose. Hata hivyo kuna watu ambao wanapeka posa kule. Kwa hiyo naomba nisaidie mjomba kwenye hili. Hivi wewe ujasiri huu umeutoa wapi? Ukizingatia sisi kwenye familia yetu hakuna mtu mwenye ujasiri kama wako. Umeonesha ujasiri wa hali ya juu. Kwa vile umenionyesha ujasiri kiasi hichi, mimi nitakwenda moja kwa moja kwa Amina na kuwakilisha vyema ili nihakikishe unafanikisha hili jambo na kuahidi sitakuangusha. Asante sana mjomba. Tashukuru na imani kwenye hili hatutofeli. Usijali. Na kuahidi nitafanya kila kinachowezekana kuhakikisha ili tunalifanikisha hili swala. Sawa, asante sana. Ila mjomba, umenifurahisha sana. Yaani tokea siku umekuwa kwa mara ya mwanzo leo umeongea maneno mazima. Na yule mtoto sio mbaya kihivyo, namkubali. Itakuwakilisha mjomba. Imenibidi kumpenda siye hifadhi yangu, na maombi yangu kumwaga usikwe mchungu. Wajana walimwengu wananikatisha tamaa, lakini nikikufikiria nafsi inanirudia. Kuna nini? Mume wangu, hawa ndo wageni nilokuambia watakuja siku ya leo. Wanataka nini? Hivi kwani kuna mgonjwa humu ndani? Hapana,
Naona wamekuja waganga na kuku. Baba, huu ndio ule ugeni ambao niliwaambia kwamba utakuja. Yule pale ni Juma ambaye ni mlengwa, namaanisha kwamba ni mchumba wangu baba. Juma na mjomba. Huyu mnayemwona hapa ni mama yangu na yule ni baba yangu. Natumai mnawafahamu. Mimi naona wazi kabisa mwanangu Amina unaenda kuchanganyikiwa. Si waganga kabisa. Na alafu anaonekana kabisa kama vinyago hivi. Hawa sio binadamu, ngoja nije akishie. Si ni mwanga. Huyu. Mbavu. Sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu. Upo mbavu sitaki kuona. Sawa. Umeacha vitu vya maana kabisa. Lakini mume wangu. Wewe. Ndo kabisa usiongee kitu cha aina yoyote. Kumbuka pia nilipokutoa na hata hivyo ushukuru kwa mpaka leo ndani ya nyumba huko. Sawa? Upo mbavu sitaki kuona. Wewe. Kaa chini hapo. Unaenda wapi? Nimekwambia kaa chini. Sikiliza nikwambie kitu. Wewe unataka kuniletea nini katika hii nyumba? Unaenda kunitafutia hawa maskini hawana lolote, hawana chochote. Au ukiangalia mwaka mzima 5,000 inawapa shida. Mwaka mzima. Sikwambii kwa mwezi ama wiki. Unataka wakupe kitu gani hawa? Au ndio kwanza unataka unikushanyia hao maskini wako huko nje niletee huko ndani kwa sababu hawa sidhani kama ataweza kukulisha wewe. Upo mbavyo sitaki kuona. Alafu na nyinyi sitaki nione katika nyumba yangu. Isije kwa umepanga njama na hawa wizi. Tokeni ndani ya nyumba yangu. Tokeni. Toka wewe unasubiri nini? Hivyo ana miaka mingapi? Mbona anaonekana mrefu wa kimo, akili pia hamna. Afu wewe sikilizeni. Mara ya pili nitapoona mnanilitetea upumbavu kama huu ndani ya nyumba. Humu ndani mtaondoka. Sawa Na upumbavu tena sitaki kuona ndani ya nyumba hapa. Pumbavu zenu. Ulinipata nikiwa mbali, moyo wangu umechoka safari. Ushike adabu yako. Nilisema mimi, yani nilisema. Kile nilichokisema siku ya mwanzo ndio hicho ambacho kimejitokeza. Umeona sasa? Sisi wa kuzalilishwa na kufukuzwa kama mbwa. Tatizo lenu hamtaki ushauri, na mkishauriwa mnatuona sisi kama watoto wadogo. Umeona sasa? Tumezalilishika mchana kweupe. Tafuteni wanawake wa hadhi zenu, wanaofanana tabia na mazingira, na sio wanawake wasiokuwa na hadhi zenu. Haya sasa, tafuta hiyo shilingi 5,000, alafu tumia 500 mwezi mzima. Aisee, yule mzee anadharau sana, ila amenipa fundisho. Nitatafuta hela kwa ujasiri wowote. Jomba, nisamehe sana kwa kilichojitokeza, ila mimi Amina bado nampenda. Unasemaje wewe mjinga? Wewe tatizo lako kushazoea kudhalilika kila wakati. Sasa basi, wewe endelea kumpenda huyo mjinga mwenzako, ila mimi usinishirikishe kwa chochote na kwa lolote. Sio kila alianguka meshapotea, maisha unikamua. Niache. Machozi yananicheka, lakini najua Unajua una hasira sana na mimi, lakini kumbuka mimi sio mkosa, wakosa ni wazazi wangu. Isitoshe, kumbuka ule msemo ambao unasema kila siku kwamba ubaya haulipi kwa ubaya, bali ubaya unalipwa kwa wema. Na wazazi wangu hawajui nini wakitendacho, na wala hawajui hisia zangu juu yako. Nipo hapa kwa ajili ya kuombea msamaha. Juma, najua wamekosea pakubwa sana, na ndio maana nimetoka huko kuja kuombea samahani. Naomba usamehe sana wazazi wako,
nakumbuka kuwa mimi Amina nakupenda sana Juma. Ukanishika mikono taratibu, ukafuta machozi ya jana, nikajisahau kwenye kifua chako, nikajua hapa ndipo. Ili mradi tu mimi niolewe na wewe. Niamini Juma, nakupenda sana. Na sio nasema tu, hata wewe mwenyewe unaona jitihada zangu. Nisingetoka kote kufuata wewe. Na kuomba nielewe basi. Wazazi wako wametufukuza kama mbwa na meno makali kututolea sisi. Eti kisa tu maskini wetu. Amina, sikuhitaji. Nguvu ya mapenzi inanibeba juu, inanirudisha pale nilipo. Juma, mimi si ambaye nimekataa, walokataa wazazi wangu. Mimi ndo nakupenda wewe na sio wao. Na kuomba basi hemu usitumie maneno ya kashfa kiasi hicho. Eti nini? Pamoja na hayo Amina, sio wazazi wako mimi kunifanyia hivi. Eti kisa tu maskini wetu. Amina, tafadhali nakuomba, sikuhitaji katika maisha yangu. Ondoka. Sawa, mimi naondoka. Lakini nitakachokifanya lazima unioe na lazima nitaolewa nawe. Ondoka. Sio kila alianguka maisha potea, maisha unikamua, machozi yananicheka. Hongera sana kwa ujasiri ulioonyesha. Hiyo ndo sifa ya mwanaume, anatakiwa kuwa mwanaume jasiri. Leo umedhihirisha kuridhika na umaskini wako. Umenifurahisha. Nina zawadi yako. Sio kila alianguka ameisha potea, maisha unikamua, machozi yananicheka. Bala Amina kashakunywa vidonge huko ndio kujiua. Ananificha dhoruba, ananipa hewa, anasema niachane, wanasema niache, lakini moyo wangu haujui kurudi nyuma. Kuna sauti ndani na Amina, binti yangu, inanivuta tu. unaniweka katika wakati mgumu sana, na unatambua kwamba wewe ndio wangu wa pekee. Leo hii unajiwekea rehani maisha yako kwa sababu tu ya mtu ambaye wewe tayari umeliweka ni chaguo lako. Tumetoka hospitali sasa hivi, yote kuyanusuru maisha yako, na pia isitoshe unatakiwa urudi tena kwa ajili ya checking yako ya mwisho. Ila namshukuru Mungu pamoja na wale madokta walioweza kutumia jitihada yao mpaka hapo ulipofikia kwa mzima, lakini umenipa hali ngumu sana. Nimewaza vitu vingi sana. Napenda tu nikwambie kitu kimoja. Nimekubaliana na takwa lako ambalo unalolitaka wewe, kuwa yule kijana akuoe. Na pia tu nikuahidi kitu kimoja, na haya nayafanya kwa sababu ungelifariki ungenipa wakati mgumu sana, kwa sababu nimetegemea wewe ndio mrithi wa maisha yangu. Nimekubaliana na hichi kitu na kukuahidi tu, kuanzia shughuli, gharama za shughuli zote nitazisimamia mimi nikiwa na mama yako. Lile duka ambalo lomweka yule rafiki yako, basi lile duka litakuwa la kwenu kwa ajili ya maisha yenu.
Amina binti yangu, tumejifunza kwamba wazazi tunaposikiliza hisia za watoto wetu pale ambapo hazina athara yoyote. Ungekufa leo mwanangu, sijui hata ningebaki na nani. Nakupenda sana mwanangu. Sina cha kusema zaidi ya kuwashukuru na kukubaliana na kile ambacho mimi nakitaka. Juma ni mwanaume pekee ambaye anaweza kuja kuwa baba bora wa watoto wangu kutokana na huruma yake, kujali na kuthamini kwake pia. Kwa nahisi yeye ni mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Sawa, tutaenda kuzungumza nawe. Ninachojiuliza mpaka sasa hivi, uso wangu sijui nitauweka wapi kwa vile nilivyowafukuza, lakini hata hivyo nitajikaza kiume na nitakutana nao, tayamaliza salama. Ulinipata nikiwa mbali, moyo wangu umechoka safari, ukaniambia bado tupo hai, nikajaribu kuamini, ukanishika mikono taratibu, ukafuta machozi ya jana, nikajisahau kwenye kifua chako, nikajua hapa ndipo nyumbani. Nguvu ya mapenzi inanibeba juu, inanirudisha pale nilipopotea. Nguvu ya mapenzi inafungua milango, inanifanya niwe jasiri tena. Nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi. Hii ngoma ni achili, nitacheza mimi mwenyewe. Sio kila alianguka ameisha potea, maisha unikamua, machozi yananicheka, lakini Nimekuja kufanya nini katika nyumba ya maskini ambaye anatumia shilingi 5,000 mwezi mzima na kila siku anatumia 500? Sasa basi, kwa usalama nakuomba, changanyeni miguu yenu, ondokeni nyumbani kwangu kabla sitakufanyeni kitu kibaya. Mama, imenibidi kumpenda asiyehifadhi yangu, na maombi yangu kumwaga usiku mchungu. Hapa sikuja kwa shari na wala sina maana hiyo ya shari. Vijana, nimekuja hapa kwa ajili ya kwanza ya upendo wa binti yangu. Amina nampenda sana, na yeye ndio aliyosababisha tuweze kurudi tena hapa. Na kwa upande wa pili, ningependa kuomba msamaha kwa yale yote ambayo niliyoyafanya mlipofika pale nyumbani kwangu. Ukweli ni kwamba nimewaza mambo mengi sana, na pia ndo nikaona niweze kufika hapa kwa upendo ambao wa binti yangu kwa mpwa wako. Ndio nasubutu kusema hivi, nimekubali mpwa wako aweze kumwoa binti yangu. Gharama ya shughuli yote itabaki kwangu mimi pamoja na huyo mke wangu. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonileta hapa. Tuyaache hayo yaliyopita, tuangalie huko tunapoenda sasa hivi. Na mambo haya kwa mtu yoyote yule hawezi tukuja moja kwa moja nyumbani ukasema nataka kuoa mtu sijakujua. Lakini vizuri leo nimekanyaga mpaka katika hii ardhi yenu, nimeona pia mpaka na maisha yenu hapa. Ningeomba kijana nikukabidhi leo binti yangu kwa upendo kabisa, alafu muweze kufika nyumbani tuweze kufanya zile taratibu za shughuli. Kusema kweli naogopa, lakini nakupenda. Imenibidi kumpenda asiyehifadhi yangu, na maombi yangu kumwaga usiku mchungu. Wajana walimwengu wananikatisha tamaa, lakini nikikufikiria nafsi inanirudia. Wanasema niachane, wanasema niache,
lakini moyo wangu umeandika jina lako. Sawa, inatosha. Basi mimi ningeomba kitu kimoja tu, muweze kufanya utaratibu, muweze kufika nyumbani. Asante sana. Hata dini yetu nasema tusamehe wala sitakafa. Najua yangu hatanishushia, ila sikomi. Sikati tamaa, panapo riziki hapajifichi. Waliosema waliona mbali, nakupenda, nakupenda. Kusema kweli naogopa, lakini nakupenda, nakupenda. Kama ni makosa basi niwe mfungo wa macho yako. Nikizunguka dunia roho yangu imeshakaa kwako. Wakinicheka wacheke, wakinena wanene, mimi nishashikwa